hauna mbunge, hauna MCA, au wewe ni kama karatasi iliyokotwa, ikaletwa, ikawekwa kwa meza, inadandia kwa migongo ya wengine. Wewe Rigathi Gachagua hufai kuongea kwa mambo ya vyama. Keep quiet. Don't make noise. Rigathi Gachagua, don't make more noise. Keep quiet. Shout your mouth. Funga hiyo mdomo wewe Rigathi Gachagua. Usifikiria sisi ni wajinga. Mwambie kwa sauti. Mada ya mwisho Mr. Speaker, ili nitoke kwa flow, wamesema ya kwamba mambo mawaziri wamelala tukiongozwa na huyu Nuru. Ni kweli, lakini mimi nataka nikwambie Mr. Speaker, for information, wale watu wanajangia ajali barabara 90%, na hawa maaskari wanawekwa hapa kuokota 50 Kabisa. Hawa traffic police, nimetembea kwa hii barabara, wewe ni mlevi, ukiwa na 100 unapita. Askari hataki kujua umebeba maiti, unapita. Na mimi nataka niambie Waluya na Wajaluo, tuko na system nyingine mpya. Mtu wetu akikufa hapa Nairobi, hii stress tunajipea tutuchange 200, hatujachanga tena. Tunaenda pale country bus, tunakomboa Nissan na 30K. Tunachukua mwili bila sanduku, tunaweka chini ya viti. Tunachukua 10,000, tunapea driver. Tunasafiri paka Western. Driver akikutana na askari 500. Unafikisha marehemu nyumbani na cheap bei. Sababu ya polisi. Hiyo ni cheap. Maiti mingi napitanga kwa hii barabara, hata mtoto amekufa. Juzi nimekuwa nikienda nyumbani, mtoto amekufa, amechukua bag ile kubwa, amefungua, ameweka katikati, amefunga zip, ameweka juu manguo. Alifika nyumbani na akazika. Akifika nyumbani anaweka kwa boma, anapima jeneza. Kwa sababu gani? 200 kwa maaskari. Hawa watu wa traffic ndio wanachangia ajali 90%. Ni masikini number 1. Na wamenona, wako na ugonjwa. Huwezi pata traffic mkonde. Kama ni mumama anataka kupasuka, kama ni mzee tumbo matako amenona. Tunataka traffic watolewe kwa barabara, wanajeshi wawekwa hapo wakabiliane na hii mambo ya haramu. So Mr. Speaker, namalizia, nataka nishukuru watu wangu na watu wa bunge wote, na nishukuru Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Unajua Eugene Wamalwa? Yes. Eugene Wamalwa, mimi nilikuwa kwa hii bunge ya Jacaranda. Nataka nikushukuru kwa sababu umeniambia wewe mwenyewe mwezi wa 5 ama wa 6 tunaambatana na yeye paka kwa kina bibi yangu, tukipeleka mahali. Hiyo ni siri yako. Paka kwa bibi yangu ndani. So Eugene Wamalwa, I love you so much. Thank you and God bless you. Kuwa na hiyo roho, na wewe kuwa na roho mbaya, shauri yako. Hiyo sio kitu ya kuwa na roho mbaya, hiyo ni shukurani. Unajua mtu kama Eugene kuniambia mimi atanipelekea mahari kwa kina bibi ni kitu ya maana sana. Yaani mimi ndio nakula, naenda analipa mahari. Hiyo ni kitu ya maana sana. Eugene mimi sijui mimi nitasema nini. Bati So Nuru, unasema mahari unapeleka mwezi wa 6. Harusi mwezi wa 12. Bati hizi vitu zote Eugene Wamalwa ameniambia atanipelekea ng'ombe. Alafu nani anaitwa MP wetu Junet amenitumia pesa ya ng'ombe moja 30,000. Ameshatuma ng'ombe, hata nimeshanunua. Nimeshanunua hiyo. Junet amenitumia 30. Eugene sasa tujue atatoa ng'ombe ngapi. Yaani hii ndoa yangu ni ajabu. Ati mimi iko nakula. Mimi
ndio nakula usiku huyo msichana, lakini wakulipa mahari ni watu wengine. Ushaiona kitu kama hiyo Mr. Speaker? Sasa unamaanisha wale ni wachungaji? Hiyo ni bahati. Ndio Mungu anasema ataandaa meza ukule na wafalme. Kuna mwingine anasema pale ni school. Sukuli bizi Raila Odinga alilipa miaka 4 yote. Hata nikitaka kusoma nisome, nisipotaka niwache. Mimi kitu ya maana ni certificate tu. Hata nikipata ile marks ya mwisho, ile nakuanga D- ama D. Mimi nataka nipate E-. Lakini hapa I'm very active. Very active. Mimi nataka nishukuru hawa viongozi kwa sababu hiyo ni kuonyesha uzalendo, na hiyo uzalendo ni kubwa. Na tafadhali naomba watu wa bunge tuache hii mambo ya kupigana. Mimi mchange pesa ya Nissan mkomboe mkuja harusi yangu. Ulisema kila kwa sababu walileta siasa. Sasa mimi nasema tu mchange pesa ya Nissan mkomboe mkuje nyumbani. Wedding tutakuwa nayo tarehe 12, itakuwa Wednesday, Thursday. Tupumzike Friday. Saturday inaendea bibi sasa klasi. Magari itakuwa 130. Magari peke yake. Pikipiki 10,000. hiyo bibi ni Baskeli 20,000. So Mr. Speaker, nakukaribisha kama wewe speaker. Watu usikuje mambo mengine. Kuja tu kule na utoe zawadi na urudi kwenu Marachi. Thank you Mr. Speaker. I love you so much. Nowadays, asante sana. speak to me English. Asante ndugu. So tunaenda, nani mwingine anataka kuongea? Namba 1.